Sasa hii ndio taarifa babu kubwa ambayo wengi wamekuwa kisubiri, na kwa miaka mingi jamii imekuwa ikihusisha kazi fulani na jinsia fulani, kwa maana kwamba kazi hizi ni za wanaume na kazi hizi ni za wanawake. Lakini kwa mwaka mmoja uliopita, Anne Wanjiku Njoki amekuwa akifanya kazi katika sekta ya mauti katika hospitali ya Papa Benedict wa 16 katika mji wa Nyahururu, kaunti ya Laikipia. Mwanahabari wetu Philemon Kimayo ametembea hadi katika mji huo wa Nyahururu na kuzungumza naye kutaka tu kujua kazi za mwanamke katika mochari zinahusiana na nini. Tazama taarifa. Thank you. Kaya Plata. Anne Wanjiku Njoki amejitwika jukumu la kutunza waenda zao wapendwa. Amekuwa akifanya kazi kama mtunzaji wa maiti katika hospitali ya Papa Benedict mjini Nyahururu, kaunti ya Laikipia kwa mwaka moja uliopita. Anasema aliingia katika kazi hii akiwa na nia ya kubadilisha mitazamo ya watu kwa wafu. Taswira hiyo ilitokana na mengi aliyopitia alipofiwa na mamake mzazi. I did cosmetology as a course when I started off, and then it came about was like I went to pick a friend also in a mortuary again, and was like I met a lady who was very nice to us, and I would like to become her. The way she handled us and talked to us made me feel like I will do the same. So that's how I ended up in this industry. Ni huduma ambayo kwa muda mrefu haijatambuliwa au kuheshimiwa ipasavyo na binadamu. Ndio maana kama mwanamke, mazingira yalikuwa magumu zaidi. Tunzaji maiti kwa heshima za kipekee umemwezesha kubadilisha tena kwamba ni kazi inayostahili heshima zote sawa na kazi nyingine yoyote. My family has been very supportive, but just growing up, just like any other child, I think your parents want you to, or your guardians want you to become these big big careers. They want you to become a doctor, they want you to do these big things. So when I told them, I remember I went to my uncle and told him, I want to do mortuary science, or I want to become a mortician. He was shocked at first and he was very hesitant. He didn't know how to respond then, because given the image that has been painted about of those who work in this industry is not that good of a picture. So they thought probably I'd be oriented in the same. I have a very small circle, because there's a lot of stigmatization around death and around the people that work in the mortuary. So you find there are those that will love you for who you are, and there are those who will at least sideline you because of what you really do in the funeral industry. But you take a day at a time. I think you prove them wrong as the days go by. They see you to be that normal person by the end of the day. And kifo ni lazima kwa kila kiumbe hai. Ndio maana amejifunza kuheshimu kila binadamu akiwa hai au akiwa amefariki. Je, kinachompa nguvu kazini ni nini? People who walk through these doors are people who are in pain, are people who are bitter about life at that particular moment, are people that are in so much pain. So you, if you know your lines, if you draw your lines and know your place as a mortician, I think there is no room for insult, or I don't think there's anyone who will want really to insult you. So there's one lesson that you learn in the mortuary, is that death is inevitable and it will come to all of us. And you get to learn, as you can see, these are our fridges, these are our court rooms, yeah? By the end of the day, when you're here, there is no poor and there's no the rich. Licha ya kuwa amefanikiwa kunadi heshima za umma kwa kazi yake na ofisi yake, anakiri kuwa changamoto zipo tele. When I was still training, I remember there was a time we a land cruiser pulled in. And I remember I was the one who was handling the cold room. So I took my claim and went to pick the body. I remember I wasn't that conversant with such types of crimes. And I remember picking a body from the land cruiser into my crane, and the head snapped and it rolled. I took my bag and went home. I also don't like handling children. To be honest, it's the hardest for me. I will do it, but deep inside I know it will haunt me for the better part of the day. Pope Benedict XVI has made sure to facilitate us with the PPEs. I think there's no time that we have come to receive a COVID patient and we have been short or in lack. So I think the management has been so generous or so considerate of us. Wanjiku anakiri kwamba
Kazi ya kuhudumu katika mochari kama mzishi inatisha wengi. Ila chumba cha maiti ndio ofisi yake na anaitafutia heshima kwa kila namna ya utendakazi wake. Filemon Kimayo, NTV.